Nami ni CELEB Africa, naitwa Patrick Newman na mwenzangu ni Mbelo Bandio kutoka Washington DC. Kama tulivyokuahidi last week kwamba tutakuwa na mgeni rasmi kutoka 255. Tanzania 255. Nice simu ingine ni Mtiania. Yes. Hai majina na hito squeeze Mtiania. Yes, Kiswahili kimekuwa squeeze naita na Mtiania. Mtiania wa nafasi ya uraisi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nice simu ingine ni Lazaro Nyalandu. Wote tumemwona mkwara mzito sana, mabasi makubwa. Tatueleza. Anatembea Tanzania nzima. Tunajiuliza hizi ndo pesa za Twiga hizo au inakwenda? Tatueleza. Hizo pesa zinakwenda. Karibu katika CELEB Africa, Laz. Asante sana. Nianze tu kuuliza experience ya kuingia kwenye kinyang'anyiro cha kugombea uraisi kwako imekuwaje, kwa mtu ambaye anakusikiliza wakati? Imekuwa ni jambo la heshima sana kushiriki moja kwa moja kama mtiania katika kinyang'anyiro cha kugombea urais wa Jamhuri yetu ya Muungano wa Tanzania. Ni jambo ambalo nimekuwa na maono nalo tangu nikiwa mdogo. Ni sawa na kukua ukaiona ndoto yako imefika na unaweza ukathubutu kuingia uwanjani. Sasa unataka ufunge bao, lakini la muhimu ilikuwa uwe sehemu ya timu. Sasa uko ndani ya timu na uko uwanjani na unacheza, kilichobaki ni kufunga goli. Sasa mimi na swali kidogo ambayo complex, turudi kwanza kwenye nani, nafasi ya uwezi tu ukashinda bila kuwa na organization kwenye chama chenu. Lazima muwe na strategy, umejipanga vipi. Kumekuwepo na matukio mbalimbali ambayo yametokea kwenye chama. Kuna baadhi ya wabunge ambao wametoka, na wanapoondoka wabunge kwa namna moja au nyingine wanaondoka na watu wapenzi wao, vitu kama hivyo. Uoni kwamba inaathiri nafasi ya chama chenu kuwepo na watu wengi ambao, kwa sababu sasa hivi umeona mwamko wa CCM, yani watu wana mwamko mkubwa sana, what are the chances ukizingatia kwamba kumekuwepo na baadhi ya watu wengi ambao wamehama chama chenu? Moja, hizo zilikuwa ni ndoto za bunuasi, wale waliokuwa wanahama. Moja, walikuwa ni washamba. Pili, ni wale watu wanaitwa kwa Kiingereza wanaitwa opportunists, watu ambao wana yani kichwani kwao ni fursa. Hizo fursa ni kwa ajili yao. Hawana maono kwa ajili ya organization walionayo kama chama. Hawako tayari kwenda kwenye ups na downs za mapambano na changamoto ndani ya chama chao. Wao wanachotazama ni fursa kwa ajili yao tu, na tutaona kilichotokea. Wote kama sio 100%, basi 99.9% ya waliotuhama Chadema wameenda mapinduzi, wamefundishwa adabu, wameshindwa wote. Naweza nikakutajia na kura walizopata 0-1, wengine wakapiga magoti na kulia machozi 0. Kwa hiyo ninachotaka kuambia, hawakuondoka na mtu, hawakuondoka na jirani, hawakuondoka na wake zao wala waume zao. Ninachotaka kuambia ni kwamba wananchi wa Tanzania, na hii nazungumzia kwa wanachama wa Chadema, wanachama wa Chama cha Mapinduzi, genuinely ni watu ambao wanaipenda nchi yao. Na wanachama hawa mara nyingi huwa wanaweza kuchagua kiongozi kutoka chama chochote cha kisiasa maadamu wanaamini kwamba ana dhamira thabiti na nchi yao. Na ndio maana tumeona sehemu zingine alichaguliwa kiongozi wa Chadema, kwa mfano mbunge, sehemu zingine akachaguliwa wa CCM. Lakini wananchi wetu huwa wanawapima watu, na kilichofanyika kwa hawa viongozi waliokuwa wanahama, nafikiri somo wamelipata. Sidhani kama kuna mtu atarudia hamahama iliyotokea, na tunawatakia kila laheri katika likizo ya daima waliojitafutia. Kama mjiunga nasi ni CELEB Africa, tutakuja kutoka Washington DC. Ahadi ni deni, nasi tunalilipa. Wanasema dawa deni ni kulipa. Na tuliahidi mwisho wa juma kwamba wiki hii tutafanya utaratibu wa kuanza kuwapata wale ambao wametia nia, ambao wameingia katika nafasi ya kugombea. Na tukaacha mchakato wa awali upite, hasa katika baadhi ya vyama, tukibaki na wale ambao katika nafasi ya juu zaidi. Na tuko hapa kutekeleza hilo. Kumbuka wajibu wako wewe, pamoja na kwamba sisi kutaka kukuelimisha na kukuburudisha, lakini pia tunataka kukushirikisha. Fanya hivi. Acha maoni yako kulingana na kile ambacho unakiona hivi sasa, hasa katika kuzungumza na mtu ambaye tuko naye sasa, anaitwa Mtiania. Safari ya kuelekea uchaguzi mwaka 2020, nafasi ya juu zaidi tuko na Mheshimiwa Lazaro Nyalandu. Mimi maswali yangu huwa ni mafupi, tunakwenda hivi. Tuanze na swala hili. Tume ya uchaguzi unaionaje? Tume ya uchaguzi sio huru. Tume ya uchaguzi inachaguliwa na mamlaka moja tu ya rais. Anateua kuanzia mwenyekiti na wajumbe. Kikawaida tume hizi za uchaguzi
zinatakiwa ziwe completely impartial, ziwe huru. Huru kwa maana kwamba aidha kuchaguliwa kwake kunatokana na ushiriki madhubuti na wawazi kwa vyama vyote vya kisiasa au umma au mfumo ambao hauipi dola mamlaka ya kuwateua watu ambao wao wanao mamlaka ya kuingiza kazini na kuondoa. Kwa hiyo kwa kweli katika hali ya kawaida hakuna nchi yote duniani yenye demokrasia ya wazi ambayo ingeweza kukubali tume kama hii ilivyo tume ya uchaguzi ya Tanzania, hususan wasimamizi wa uchaguzi katika ngazi za majimbo na wilaya ambao ni wakurugenzi. Wakurugenzi hawa wanateuliwa moja kwa moja na Mheshimiwa Rais, lakini kibaya wanapata maelekezo ya moja kwa moja yaliyoko wazi kwamba wanatakiwa wafanye nini na wasifanye nini katika kuwatangaza washindi. Na nadhani inawezekana zile zilikuwa ni kauli tu za kisiasa, lakini tunasema kwa wakati huu hii tume lazima bado isimamie uchaguzi. Tuna wa commission, tunawataka wasimamie viapo vyao, waitazame nchi yao kama heshima, lakini pia kwa ajili ya nchi yetu na watende haki. Okay. Umezungumzia hilo, lakini nirudi sasa kwenye, kuna maswali mengi tu nilikuwa nataka kuuliza, lakini tarudi kwenye maswali yale ambayo yanaendana sasa na kampeni ya mwaka 2020 na wewe kama mgombea, na ukawa umetaja baadhi ya vipaumbele ambavyo umezungumzia, na pengine niseme kwamba ni mmoja kati ya wagombea wa mwanzo kabisa kuanza kueleza kwamba nitafanya nini iwapo nitapata hii nafasi, kitu ambacho kwanza nataka nikupongeze kwa sababu haikuonekana kwamba ni swala la kukurupuka. Turudi kwenye swala hili la kwanza, wewe kisiasa umeanzia Ikulu, kwamba safari yako ya kisiasa umeanzia kama msaidizi katika Ikulu, kama nitakuwa sawa katika hili. Ni lini unaamini ulifika wakati wa kusema kwamba najua majukumu aliyonayo rais, mimi kama msaidizi wa First Lady, na nafikiri ninaweza nikayamudu na nianze maandalizi? Lini ilikuwa mara ya kwanza uliposema kwamba urais na iwe sehemu hitimisho la safari yangu ya kisiasa? Ndoto ya mimi kuwa kiongozi wa Tanzania nimekuwa nayo muda mrefu, lakini nadhani kama safari ambayo Mungu aliniruhusu nipite, Ikulu au kwa msaidizi wa First Lady wa zamani Mama Mkapa, ilikuwa ni sehemu ya maandalizo ambayo sio tarajiwa. Una maandalizi lakini sio tarajiwa. Wewe hujui kesho unakuwa wapi, lakini nilijikuta nikiwa msaidizi, nilijikuta nikifanya kazi nao, nilijikuta nikisafiri ndani na nje ya nchi, aidha na msafara wa mama wa First Lady au msafara wa rais na kadhalika. Lakini ilikuwa ni sehemu mahususi kwangu kujifunza, nikiwa nimenyamaza, nikiwa msaidizi, nikiwa na ratibu shughuli, nikiwa nazungumza kama advance party wa mahali au viongozi duniani ambao wangeonana nao. Ilinipa uzoefu muhimu ambao nadhani mpaka wanakuja kuwa mbunge tayari nilikuwa na hiyo na hiyo asset ya kuwa na uzoefu ambao nimeupata kama kijana mdogo nikiwa msaidizi. Lakini safari hiyo katika moyo wangu nadhani ilianza muda mrefu sana. Okay, wewe kama najua sasa hivi mko katika vyama tofauti, lakini kwa namna yoyote leo umepata nafasi ya kuwasiliana ama kuconsult ama hata kumueleza, au tangu umetangaza nia au pengine tangu umetangaza kuwa chama cha mapinduzi, mmekuwa bado na mawasiliano na wale ambao walianzisha safari, wale waliotengeneza ile mazingira, nikizungumzia familia ya rais na First Lady Mama Mkapa? Ambacho naweza nikasema ni kwamba kila mtu katika siasa ana watu ambao anashauriana nao mambo fulani mahususi, ana watu ambao wanamshauri bila yeye kuomba washauri, ana watu ambao wamekutana nao njiani katika hiyo safari na wanasema they are journeying together, na ana association pana anayokutana nao kama vyama vya kisiasa, marafiki ambao mnakuwa na lengo moja. Na nadhani sio kila ambacho tunashauriana na mtu au kiongozi ni swala la kuweka hadharani, lakini niseme tu kwamba safari hii mimi nina nia thabiti, nina utayari wa kutosha, sio tu tayari lakini nayaona matamanio na matarajio ya Tanzania kama sehemu ya ndoto yangu ya kuichukua Tanzania katika hatua hii kupeleka hatua nyingine. Sasa hivi ulipo unagombea kama kwa nafasi ya urais Chadema, akikwambia Magufuli, rais Magufuli akikwambia bwana drop huku uliko Chadema, nataka nikupe waziri mkuu CCM sasa hivi. Moja, hilo swali nimelisikia mara nyingi sana, lakini actually hilo mimi na watawala wa sasa hivi tuna mitazamo miwili tofauti sana.
ya namna gani tunatamani Tanzania iende. Ni path, destination ya nchi yetu. Na tuna barabara route mbili ambazo tunataka maono hayo, maono ya Rais Magufuli na maono ya Nyalandu kama nitateuliwa na chama changu yapelekwe kwa Tanzania. Swala sio mimi kuwa kiongozi gani, swala mimi sio kuwa waziri wala kuwa waziri mkuu. Swala it is not about me, it's about the destiny ya Watanzania. Na ukilitazama hili swala kama destiny, kama safari pana ya Watanzania, then hainihusu mimi naweza nikapata nini katika hii safari. Ndio maana ilipofika siku niliwacha ubunge, niliacha sehemu ya kuwa sehemu ya serikali. Kama unavyojua nishakuwa waziri, naibu waziri, nishakuwa mbunge wa muda mrefu, nishakuwa na hiyo association, lakini nilikataa mwelekeo ambao tulikuwa tunachukua kama nchi. Fundamentally kuna vitu ambavyo niliamini lazima Tanzania ibadilishe, ikiwa ni pamoja na lazima tuwe na katiba mpya ambayo kwa kweli itaweka checks and balances katika uendeshaji wa nchi kwa mithili ya mihimili yetu ya dola, mahakama, serikali na bunge. Zijitegemee, ziwe huru, kila mhimili uwe na madaraka yake kamili, lakini mwanzo na mwisho wa mamlaka yake. Ukishafanya hivyo, unakuwa na nchi ambayo kwa kweli inaongozwa kwa misingi ya sheria, na hiyo misingi ya sheria itaiongoza nchi kwa miaka elf. Kwa hiyo mimi ninachokitazama hapa, uwezi niambia kwamba leo tunakupa offer fulani, acha hayo maono. Haya maono ni ya daima, haya maono ni ya moyoni, na haya maono yanakwenda kutimia katika macho ya Watanzania. Mwenye masikio na yasikie maneno ninayosema leo. Rais Magufuli sasa hivi kwa data zilizopo, au kwa tuseme tunaita data, tunaita takwimu, anaonekana kupewa support kubwa sana na Watanzania kutokana na kazi alizofanya. Na walio wengi wanasema kwamba bwana kwa kazi anayoifanya, how in the world tutamtoa miaka mitano tu wakati ana kazi za kumalizia, ana miradi ambayo ameanzisha na vitu ambavyo anavifanya ambavyo watu wengi wamevunga mkono. So nenda kwenye sheria inayohusu takwimu ya Tanzania. Ni moja ya sheria ambayo tukiingia madarakani tutaifuta sheria kama hiyo. Sheria ambazo tumepanga kuzifuta ni sheria ya kuhodhi takwimu, kwamba serikali yenyewe tu ndio ina takwimu. Watu wengine hawatafanya research, bila kufanya hizo research zipitishwe. Unakuwa kama uko Korea Kaskazini, kwamba ni serikali tu. Ruhusa ya watu wana akademia, wasomi, wanazuoni kufanya research, kufanya uchambuzi, na ule uchambuzi uwe independent. Kwa hiyo serikali ambayo haitaki kukosolewa, serikali ambayo inasema takwimu ni mali yake, sawa, ni kama nyara za serikali. Takwimu ni mali ya serikali. Kwa hiyo huwezi ukatoa takwimu na utaulizo hizo takwimu umezichukulia wapi, mbona hatukupa? Unaponiambia kwa takwimu za serikali, naomba tu ukajiulize hizo takwimu nani amekupa, independence ya hizo takwimu ziko wapi? Takwimu sahihi waziko kwenye nyoyo za Watanzania. Na mimi nasema Oktoba sio mbali. Tunataka CCM wajiandae, na mimi nimesema ningeomba sana wanachama cha mapinduzi wanaogombea nafasi zote kuanzia urais, ubunge na udiwani wajiandae, kwa sababu mechi inawapelekea sio ya utoto, kwa sababu mpira huu utakuwa ni mpira wa ukweli. Na nimesema Patrick, kama kuna mtu anakusikia, ananisikia na ana masikio, tafadhali ayasikie maneno. Hii ni CELEB Africa na mimi ni Patrick, mwenzangu ni Mbelo Bandio. Tuko na ndio tumeanza hivi, umesikia mgombea mtiania ameanza kuchemka, na bado kuna mengi. Mengi anakuja. Kaa hapo, tunarudi muda sio mrefu. Ni CELEB Africa, tumerejea baada ya mapumziko mafupi, na kama ambavyo natambua siku ya leo, na tuko na watiania, mmoja kati ya watiania nafasi kubwa zaidi nchini Tanzania kuwa kiongozi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na ni kutoka katika Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Mheshimiwa Lazaro Nyalandu, ambaye amekuwa mkarimu sana kujiunga nasi kutoka Dar es Salaam, Tanzania. Na kabla ya kwenda kwenye mapumziko, tuzungumze pamoja na mambo mengine, akatupa ufafanuzi juu ya takwimu, kwamba unapozungumzia takwimu
tafuta kwanza uhalali wa takwimu zenyewe kisha tuweze kusonga mbele. Tarudi kwenye masuala ya kidogo ya takwimu. Kwenye swala la katiba umegusia katiba mpya. Lakini nitalihusisha pia ile na moja kati ya sera ambazo umekuwa nazo kizungumzia swala zima la diaspora. Tunaporudi kwenye wakati wa mchakato wa katiba ulikuwa bado ukiwa ni mbunge kutoka chama cha mapinduzi. Taarifa ambazo tulizipata sisi kama diaspora ni kwamba wabunge wa chama cha mapinduzi walikuwa wakionekana kuipinga katiba ambayo ingewapa diaspora baadhi ya haki, iwe ni hadhi maalum ama uraia pacha. Wewe ni kati ya vitu ambavyo licha ya kwamba umekuwa mwana diaspora lakini umeonekana kwamba umekuwa ukivipigania. Maswali mawili kwako ni kwamba msimamo wako ulikuwa upi wakati wa mchakato wa katiba mpya, na sasa hivi unafikiri msimamo ni kama ni ule ule au ni tofauti? Kwa nini unastahili kuwa ambavyo unaamini hivi sasa? Msimamo wangu ulikuwa haujawahi kubadilika. Msimamo wangu ulibaki wakati ule nikiwa mbunge, baadaye nikiwa waziri, na sasa hivi nikiwa mpinzani. Mtazamo na msimamo wangu kuhusu katiba mpya iweje haujawahi kubadilika. Na for the record pia, kwa sababu wanasema wewe usahau, Mungu hasahau, na internet pia huwa haisahau. Kwa hiyo mimi niliweka rekodi wazi tu nikiwa waziri kamili, position yangu katika mazungumzo ndani ya baraza, na nikayaweka wazi katika ukurasa wangu wa Facebook, wa Twitter. Nilisema kwamba ninapendelea tuwe na katiba inayotambua rasmi mamlaka ya Zanzibar, inayotambua rasmi mamlaka ya Tanzania bara kwa maana ya Tanganyika, na tuwe na muungano ambao utawafanya watu wa pande zote mbili wajione kama wana familia sawa, ambao wanaweza wakawa na muungano endelevu katika miaka elfu na elfu na elfu. Kwa hiyo hilo nililiweka wazi na halikuwahi kubadilika. Pamoja na kwamba wana CCM walilazimika kupiga kura katika namna fulani, lakini msimamo wangu niliweka wazi katika social media ili iwe kumbukumbu katika vizazi vijavyo. Kwa hiyo hilo nimekujibu. La pili, msimamo wangu juu ya swala la, umeuliza swala la diaspora, ni namna gani tungeweza ku liingiza hilo swala katika katiba. Kimsingi hilo sio swala la kumfaidisha mtu mmoja mmoja. Sio swala la wewe Patrick au mtu mwingine yeyote aliyeko sehemu yote duniani. Swala la kumfanya au kumruhusu Mtanzania popote alipo, yeye na ukoo wake na watoto wake na wajukuu zake, waendelee kuwa na fursa ya kuilinda damu ya Tanzania bila kujali watakuwa wapi katika miaka mingapi ya maisha yao. Hilo ni swala ambalo ni swala la heshima kwa nchi, na ni muhimu sana tukaliangalia katika upana ule. Ni kutoa fursa kwa Mtanzania daima dumu, hata kama angekubali makaratasi ya nchi gani, Utanzania wake, damu yake ya Utanzania, yeye na wajukuu zake na watoto wake wataendelea kubaki kama sehemu mahususi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na ndio maana tulisema ni lazima tumruhusu Mtanzania huyu, pamoja na kukubali fursa aina yoyote atakayoipata duniani, asije kabisa tukamuondolea uraia wake na haki yake yeye na kizazi chake cha kufurahia uwepo wake katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania popote alipo duniani. Umezungumzia Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na ndio nafasi ambayo unaigombea sasa kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Labda wewe uliye ndani kama mwanasiasa ambaye umekuwepo kwa muda mrefu na pia kiongozi, unaweza ukawa unaona hili tofauti na tunavyoliona wengi. Lakini tunaziona siasa za Zanzibar na siasa za bara kama sehemu ya muungano zikiwa tofauti sana. Hata wenye nguvu upande wa Zanzibar hawaonekani kuwa wenye nguvu upande wa Tanzania bara. Kuna tofauti kubwa sana. Ni wapi ambapo unaona wewe na hivi tunazungumza kwamba kama umepata ridhaa ya chama kuwa mgombea, ni wapi ambapo unaona kwamba mna lineup na wale upande wa Zanzibar ambao kwa wakati fulani pia walionekana kama vile wanahusishwa na itikadi kali za mfumo fulani? Wapi ambapo unaamini kwamba kuna kufanana kwenu, ama upinzani wa Tanzania bara na upinzani wa Zanzibar vinakutana ili kuleta upinzani halisi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania? Wazanzibari kwa ujumla wao wote, wawe CCM, wawe CUF, wawe ACT, wawe Chadema, Wazanzibari wote nikiwatazama, wanayo shauku, wanayo nia, wanayo mapenzi ya dhati ya kuhakikisha kwamba wanautunza ule Uzanzibari katika kuhakikisha kwamba tunaurekebisha muungano, ili articles za union zile zilizotengenezwa na Mwalimu Nyerere na Abeid Karume zireflect
matamanio halisi ya Wazanzibari, wa Pemba na wa Unguja, kuhakikisha kwamba muungano unakuwa ni muungano wa watu, muungano wa mataifa mawili, muungano ambao ni sustainable katika vizazi vijavyo. Kuna vitu ambavyo lazima tuvipitie upya, ikiwa ni pamoja na kurekebisha Articles of Union ili tulinde Uzanzibari, tulinde national identity ya Zanzibar. Hatuwezi tukaipoteza. Na nadhani kwa hili swala Wazanzibari wote nazungumza nao wanakuwa upande mmoja. Nilikuwa Zanzibar siku tatu zilizopita. Nilizungumza na Wazanzibari kupitia vyombo vya habari. Na unayaona kabisa katika macho ya Wazanzibari walio wengi hamu walionayo. Wanapenda muungano wetu uendelee kuwepo, lakini wote wanakubaliana na mimi kwamba ni lazima turekebishe muungano huu ili ndoa hii ambayo imedumu miaka takriban zaidi ya 50 iweze kuwa ndoa ambayo ina inakubalika, inapendwa, ina haiba na ina mvuto katika miaka mingi ijayo. Kwa hiyo wapinzani wa Zanzibar na wana CCM wa Zanzibar kimsingi wote wanakubaliana, na nadhani ndio maana position au nafasi ambazo tunazichukua kama Chadema, na mimi nikiwa nikijaliwa kuwa mpeperusha bendera wa chama chetu, tutakuwa na nguvu sana kuhakikisha kwamba tunaenda pamoja na Wazanzibari wa Chadema, ACT na wa CCM, na tuko tayari kuhakikisha tunashirikiana ili mradi tu mtazamo mpya wa Tanzania mpya ambao tunaitaka tuweze kupata kupitia chaguzi hizi tunazokuja. Yes, hii ni CELEB Africa, tunaendelea na Mheshimiwa Lazaro Nyalandu. Hebu tuzungumzie masuala ya sera. Na katika sera nataka nianze na masuala ya elimu. Tanzania kumekuwepo na mjadala kwamba elimu iliyokuwepo Tanzania muda huu sio toshelezi au haimwandai Mtanzania kuwa tayari kwa ajili ya ajira au kufungua dunia. Na Tanzania sasa hivi vijana ni wengi sana. Yeah. Idadi ya vijana ni wengi kuliko wazee, na vijana ndo ndoto ya kesho, na elimu bila msingi wa elimu ina maana ndoto inakuwa blur. Sasa swali langu ni kwamba wewe kama mtiania, wewe ambaye unataka kitu cha juu, una sera zipi za elimu ambazo ni tofauti na leo, ambao down the road itatoa mwanga kwa vijana wa Tanzania au kwa taifa la Tanzania? Una aina mbili za elimu, una aina mbili za mitazamo ya kielimu ambayo inaweza kumkomboa kijana katika hali ya kawaida. Moja ni traditional education ambayo kijana kianza darasa la kwanza, akamaliza la saba, akamaliza sekondari, akaenda chuo, anaweza akapata ile elimu nadharia, lakini anaweza akapata fursa ya kupata elimu ya ufundi stadi. Kuna kitu anakuwa anakifahamu mahususi. Nchi nyingi kama Korea ya Kusini walifanikiwa kwa sababu vocational training ilikuwa ni sehemu ya elimu inayotolewa kama vile elimu ya sekondari. Na vijana wengi walipomaliza tuseme shule ya awali kama sekondari walikuwa wanaajirika, anakuwa anafahamu food production kwa mfano, kwa hiyo anaweza kufanya kazi katika mahoteli, anakuwa anafahamu basic English, anaweza kufanya kazi kama receptionist, anaweza kufanya kazi kama mwongoza wageni, anaweza kufanya kazi kama masonry, anaweza kufanya kazi kama fundi meme, mpaka rangi. Aina hiyo ya elimu inaruhusu kijana anapokuwa amemaliza elimu fulani, kuna kitu cha ziada anachokifahamu. Na ndio maana traditionally zamani, binti anapofika miaka 11 au kijana afika miaka 12, kuna vitu tayari ameshafundishwa, anavifahamu. Anavifahamu vitu vya kumandaa kijana wa kiume, vitu vya kumandaa kijana msichana, kuanza kuwa sehemu ya kumudu maisha, na hiyo ilikuwa ni elimu. Sasa elimu ya Tanzania ya sasa hivi imeondoa kabisa hiyo sehemu ya awali ya kumfanya mtu ajifunze nadharia, lakini ajifunze na ufundi, na tutairejesha. La pili, kuna elimu ya kizazi kipya ambayo ina focus sana na utandawazi na tehama. Kwa hiyo kijana huyu wa Kitanzania atashindana moja kwa moja na kijana wa Rwanda, kijana wa Uganda, wa South Africa, wa Marekani na sehemu zingine. Ufahamu wake wa tehama, ability yake ya kuweza kutumia software katika kompyuta, katika utandawazi ulioko duniani, zitawaset hawa vijana apart.
Kwa hiyo tunasema moja, sisi tutawekeza katika miundombinu ya aina tofauti. Moja, tutawekeza katika mkongo wa taifa. Sio tu hii undersea cable ya internet ambayo ina provide high speed internet iende kwenye kila shule ya msingi Tanzania na kila shule ya sekondari, kila shule ya VETA na chuo. Mifumo hiyo moja itafanya mitandao ya internet kuwa faster, kuwa cheaper, lakini itakuwa subsidized kwa maana ya kutolewa bure kama sehemu ya elimu kwa shule za msingi na sekondari, kuandaa hawa vijana kuwa na access ya mifumo hii ya tehama katika nchi yote. La pili, tutawaandaa walimu kwa kuwafanyia retraining. Walimu ni watu wanaweza kufundishwa jambo haraka wakashika na wakaanza kuwafundisha vijana wetu. Kwa mafunzo ya tehama yataanza darasa la kwanza. Na kila shule ya msingi hatuna uwezo wa kusema tumpe kila mwanafunzi kompyuta moja kwa sasa hivi. Nadhani tunachoweza kufanya ni kila shule ya msingi iwe na laboratory ya kompyuta ambako vijana wataanza kwenda kujifunza masomo ya tehama kwa zamu. Na badala ya kuwepo na somo la Kiingereza kuanza kufundishwa darasa la tatu au la saba, shule zote za misingi Tanzania, mtoto anapoanza darasa la kwanza, atalazimika kuanza kufundishwa somo la Kiingereza na mama na masomo mengine kama Kiswahili, sayansi na kadhalika. Na tukienda kwenye hii mifumo miwili ninayoipendekeza, itabadilisha kabisa ya Tanzania kama tunavyoifahamu sasa hivi. Naam, hiyo hapo tumezungumzia elimu. Na vile vile tunafahamu kuna swala la una swali katika elimu? Oh, no, tuendelee kwanza. Nafikiri amefafanua vizuri swali. Tuende kwenye afya. Afya pia ni kitengo ambacho ni muhimu sana ambacho jamii sio kwa na afya njema aina mstakabali, aina future. Sasa hivi kuna swala la kwa mfano corona. Corona imeingia Tanzania, imeingia Afrika Mashariki, na hakuna solution ya pamoja kama East Africa, kwa sababu tulianzisha East Africa kwa misingi ya kutengeneza jamii ya umoja. East Africa kuwepo na umoja inapotokea milipuko kama hii, kuwepo na umoja katika masoko, kuwepo na umoja katika transactions zote ambazo zinahusu nchi za East Africa. Sasa hivi imekuja corona, kila nchi ya East Africa imekuwa na msimamo wake tofauti. Wewe ungekuwa rais leo, kitu gani ambacho ungekileta cha tofauti ambacho kingesababisha kuwepo na moja au sera moja ambayo inaunga hizi nchi zote kupambana na janga hili? Kuna Ebola, kuna majanga ambayo yanakumba East Africa. Lipi ambayo ungekuja nalo wewe sasa hivi? Wajibu wangu wa kwanza, jukumu langu la kwanza, shughuli yangu ya kwanza itakuwa ni kuhakikisha tunaboresha maisha ya Watanzania. Na mimi nitakuwa na ripoti kwa watu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa maslahi ya Watanzania. La pili, tutashirikiana kwa karibu na wanajumuiya ya Afrika Mashariki na baadaye wenzetu wa SADC na kwingineko, kwa sababu kuna masuala mahususi ambayo kama tukishirikiana kama region, kama jamii ya Wanaafrika Mashariki, tunakuwa na nguvu kubwa zaidi. Tunaweza kwa mfano tukashirikiana tafiti za kisayansi, tukashirikiana uwepo wa mitandao ya utoaji wa huduma za afya ambazo zitasaidiana kwa aina fulani za utaalamu ambao tunazo tukawa nao sisi, wenzetu Kenya wakawa nao, na Waganda wakawa nao, na Wanyarwanda na kadhalika. Kwa ninaamini kwamba mashirikiano haya yatapaswa kuongezwa, yatapaswa kuwa streamlined katika namna ambayo Watanzania wanakuwa sehemu ya suluhisho na kwa hiyo wanafaidi. Na labda nitoe mfano tu kwamba ni lazima tuhakikishe kwamba interstate trade katika nchi za Afrika Mashariki haikwamishwi na jambo lolote lile, na haiwekewi vikwazo viwe vya kodi au visivyo vikwazo vya kodi, kuhakikisha kwamba kuna 100% flow ya movement ya watu na mali na biashara na huduma katika hizi nchi zetu. Kwa sababu ukiangalia level ya biashara ya Tanzania na Kenya kwa mfano, mimi nilipokuwa naibu waziri wa viwanda na biashara,
tulifanya streamline na tukafanya study, nchi ya kwanza wakati ule iliyokuwa na inaongoza katika uwekezaji Tanzania ilikuwa ni Uingereza, uwekezaji wa mitaji ya moja kwa moja, hii foreign direct investment. Lakini nchi ya pili iliyokuwa inaongoza katika uwekezaji wa aina hiyo ya miradi ya mitaji ilikuwa ni Kenya. Whether ni baadhi ya mitaji imetoka nchi mbalimbali duniani kupitia Kenya ikaja Tanzania, lakini mahusiano ya kiuchumi kati ya Tanzania na Kenya ni mahusiano ya kidugu ya zamani, na watu hao wanahusiana katika namna nyingi sana. Ni muhimu tukalitazama swala hili la mahusiano kati ya nchi zetu za Afrika Mashariki katika mustakabali mpana wa maslahi mapana ya taifa. Na tumeona kwa mfano athari zilizosababishwa na sera ambazo ni ad hoc, kwamba kesho asubuhi wanaamka wanafungiana mpaka, mara wanamwagiana vifaranga, mara wanateana matantram kama watoto wadogo tu, tantrum wanatupiana tantrum, wajamaa wamekasirikiana huko, kwa hiyo wanaambiana okay, leo kuanzia leo mahindi ya Tanzania asiende Kenya au Kenya kigeni kisije. Tutaondoa mara moja aina hiyo ya uongozi na tutahakikisha kwamba itifaki ya Afrika Mashariki inapewa heshima yake, inatekelezwa chini ya mahakama ya Afrika Mashariki, na kwamba Tanzania, Kenya, Uganda, Sudan Kusini na Burundi zote zinakuwa sehemu ya hiyo itifaki inayosimamiwa na mahakama, na sisi sote lazima tuhakikishe kwamba tunalinda jumuiya ambayo tumeianzisha, badala kuwa mataifa ambayo yanaanzisha maono baada ya siku mbili anakuja mtu anayakatisha. Ni lazima tujue kwamba utandawazi duniani utaendelea kuwa mpana, utaongezeka, na lazima tuamini kwamba hakuna taifa litafanikiwa peke yake katika kila swala. Ushirikiano ni jambo ambalo linaongeza uwazi. Tunatoa fursa kwa vijana wetu kuseek soko la ajira, sio tu Tanzania lakini na nchi zinazozunguka. Na sisi tutaangalia changamoto za kielimu ambazo tunaweza tukawaandaa hawa vijana kuweza kuwa washindani katika hili soko. Na nilisema kwa mfano, moja ya jambo ambalo ningependa nilifanye mara moja katika miezi michache ya awali ya mimi kuwa rais wa Tanzania, itakuwa ni kubadilisha kabisa sheria ya ardhi ya Tanzania. Tunafanyaje? Tunamondolea rais wa Tanzania mamlaka ya yeye kuhodhi ardhi yote ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hili swala aliliweka Nyerere nadhani kwa nia nzuri tu, kwamba you know wasitoke watu kwa azi kuzikatia katia ardhi. Lakini Tanzania has come a wedge. Tanzania na Watanzania wana miaka sasa zaidi ya 60 ya uhuru, na kwa kumuondolea rais mamlaka ya kuhodhi umiliki wa ardhi, tunachokifanya tunabadilisha sheria ya ardhi. Moja, tunaibadilisha sheria ya umiliki wa ardhi kutoka miaka 60 na miaka 90 na miaka 30 kwenda kwenye kitu tunaita freehold. Wewe utakapokuwa na ardhi utaimiliki hiyo milele na milele na milele, amina. Ukimuuzia mtu mwingine na yeye anamiliki milele na milele na milele. Rais anabaki kumiliki ardhi ya mabarabara, ardhi ya reli, ardhi ya national parks, ardhi ya ikulu na maeneo mengine ambayo kimkakati majeshi yetu yapo au ina maslahi mapana na taifa, na zile zinakuwa ni central lands. Lakini lands ambazo zinakuwa ni private lands tunaiondolea serikali umiliki, na therefore kunakuwa hakuna mamlaka kwa serikali kuu kwenda kudai pango la umiliki wa ardhi katika haya maeneo. Na ukifanya hivyo, kinachotokea ni kwamba unampa mwenye ardhi ambaye ni mwananchi mamlaka kamili ya umiliki wa hiyo ardhi, na mamlaka kamili ya yeye kuweza kutumia ardhi yake kama amana za mabenki na mikopo, na anakuwa na mali isiyohamishika. Tutakachokifanya ni kwamba kwa kuwa Tanzania ni mara mbili ya Kenya na Uganda, ukiunganisha hizo nchi mbili, utajiri wa asili wa Tanzania utakwadrupo kama sio kuongezeka zaidi ya mara tatu, kwa sababu amana za benki na amana za fedha zitakuwa na uwezo wa kuwa na mali zisizohamishika kwa vijana, kwa familia, ambazo zinaweza sasa zikaenda kwenye mabenki na watu wakakopesheka kuliko hali iliyoko sasa hivi. Utaratibu unaozungumzia mheshimiwa ni
ni utaratibu ambao umeufanyia uchunguzi na kugundua kwamba uko katika mataifa kadhaa na umeweza kuwanufaisha, na kama ndivyo unaweza kutajia hayo mataifa au ni kitu kipi ambacho kitakuwa Tanzania, kwa sababu naamini swala la umiliki wa ardhi kwa nchi huru ni kati ya vitu ambavyo vimekuwa vikizungumzwa katika mataifa kadhaa. Unazungumzia Marekani tangu mwaka 1700 na ngapi kumepata uhuru, ina maana na wenyewe wana utaratibu wao, labda na Uingereza au pengine na nchi za Afrika Mashariki. Sisi tunamiliki ardhi tofauti na hizi nchi nyingine nyingi, ama sisi tunataka kuanzisha kilicho chetu kwa sababu tunaamini kitatufaisha zaidi? Sisi kimsingi tunamiliki ardhi, tunapangishiwa tu. Yaani hakuna Mtanzania yote anayemiliki ardhi yeyote, hata ni kupangishiwa miaka 99 ile lease ya miaka 99. Baada ya hapo ile lease inarudi serikalini. Tunachosema sisi ni kwamba tunataka Mtanzania kama ambavyo anaweza kama majirani wa Kenya kwa mfano wana hiyo freehold, aweze tukumiliki ardhi yake. Kama ardhi ni ya babu yako, ya urithi, ya kwako umenunua, tunataka iweze kumilikiwa na wewe daima. Lakini mantiki yake ni nini? Mantiki yake ni kwamba hii ardhi inakuwa na nguvu katika amana za mabenki na fedha, na unaweza ukaiuza kwa mtu yeyote duniani. Kwa mfano ni jambo la ajabu sana kusema kwamba wewe unamiliki ardhi lakini unaambiwa nani umuuzie na nani usimuuzie. Tukishafanya hivyo, tutahakikisha kwamba mali inayotokana na uwepo wa ardhi na umiliki wa kilichopo juu ya ardhi na chini. Kwa mfano kama wewe una shamba la eka 20 na ndani kukawa na kisima cha mafuta, hatuwezi kuipa serikali hicho kisima cha mafuta. Lazima izungumze na wewe uwe mbia katika biashara yote itakayotokana na hicho kisima. Kwa hiyo tunasema mmiliki wa ardhi atamiliki vya juu na vya chini, hata kama kukatokana na mgodi wa dhahabu utakuwa ni wa kwako. Hii ni CELEB Africa na tuko naye Mheshimiwa Lazaro Nyalandu kutoka Dar es Salaam. Kama unavyojua, kama unafuatilia, yeye ni mtiania wa kiti cha urais kupitia chama cha Chadema kutoka Tanzania. Kaa hapo hapo, kama una swali naomba uandike comment hapo chini, tuambie kitu gani ambacho ungependa kusikia kutoka kwa Mheshimiwa Nyalandu. Na vile vile nenda kwenye nani social media yetu, like, share na vile vile subscribe kwenye CELEB Africa TV ambapo ni YouTube. Kama kawaida tuko Clouds Plus kila Jumamosi saa 12 saa za Afrika Mashariki. Kaa hapo hapo, tunaendelea muda sote. Tumerejea na hii ni CELEB Africa kutoka Washington DC, na kama ambavyo umekuwa nasi tangu mwanzo, kama umejiunga nasi leo, tunazungumza na mmoja kati ya watiania katika nafasi ya rais Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tuko na Mheshimiwa Lazaro Nyalandu. Amekuwa mkarimu sana kutenga muda katika siku yake kuweza kuzungumza nawe kupitia sisi. Na kama ambavyo umetambua hapa, tumekuwa tukisema mara zote hapa ni mahali ambapo tunataka kutimiza yote matatu: kukuelimisha, kukuburudisha na kukushirikisha. Sisi si watangazaji wa kongwe na si maarufu, ila na watangazaji makini. Kwa hiyo ndicho ambacho tunakuletea hapa katika mjadala ambao utaweza kufanya wewe uweze kuamka na kuweza kutambua, kama ambavyo tulifanya juma lililopita. Sio tu tulikwambia haki zako, lakini tulikwambia wajibu wako wewe kama mwananchi. Na tukasema moja kati ya vitu tunatakiwa kufanya ni kusikiliza wagombea, na tumeanza kufanya mchakato wa kuanza kuwaleta, na tutawaleta wote ambao watakuwa tayari kufanya hivyo, na hiyo kwetu ni ahadi. Na hata kama huwajui, sikiliza sera zao. Tulisema hivyo kwa manufaa ya maendeleo yako, kwa sababu uchaguzi ni zaidi ya yule unayekwenda kumpigia kura. Uchaguzi ni mustakabali wako. Tumezungumza mambo kadhaa hapa, na kabla sijarejea tena kwa Patrick katika sehemu ambayo tunakwenda kuhitimisha na mambo mbalimbali. Mheshimiwa, umezungumza sana kuhusiana na swala la nini utaweza kufanya. Tumezungumzia jinsi ambavyo mfumo wa elimu unaweza kubadilika kwa kuleta teknolojia na mambo mengine. Tumeangalia swala zima la afya. Tunapozungumzia kuwahusisha wana diaspora, unakuwa unazungumza haya mambo yote yanayohusisha maendeleo na kutumia teknolojia. Haya ni mambo ambayo tunahitaji sana na tumeona faida yake katika nchi nyingi sana. Upande wa pili wa haya mambo ni kupoteza utaifa. Na hiki ni kati ya mambo ambayo sijapata kuyaona watu wakizungumzia. Kwa maana ya kwamba tunapoleta mitandao, tunapoleta vitu vyote, ni kama vile tunaingiza tamaduni zaidi za nje. Tunaona watu wakizungumzia kuhusiana na ajira na vitu vingi, lakini sijapata sana kusikia watu wakizungumza kuhusiana na namna watakavyolinda utaifa. Na sizungumzi tu nyara na kuwa na twiga na vitu vingine, lakini pamoja na vile vielelezo vya utamaduni, ngoma za asili, lugha na vitu vingine ambavyo kwa hakika vinamomonyoka nchini Tanzania. Unao mkakati wote katika swala la kutunza utaifa, ili tujue kabisa kwamba licha yote yanayokuja haya,
hatujipotezi ama hatupotezi Tanzania. Ni muhimu kama taifa tukajikuta sisi sote na hili swala ni bila kujali itikadi zetu za kisiasa, tofauti zetu za kidini na kadhalika, kwamba taifa letu Tanzania lina tunu za taifa ambazo ndio zimetufikisha hapa tulipo. Tuna kitu ambacho ni adhimu ambacho ndio Tanzania. Tuna utanzania wetu, tuna utaifa, na ni muhimu sana kama ulivyosema zile tunu za taifa letu tukazitunza. Aina ya utu na ubinadamu ambao Mtanzania anakuwa nao, umuhimu wa mila na desturi zetu ambazo ni sehemu ya maisha yetu, namna gani tunaweza tukawa katika utandawazi kwa namna yoyote ile inayowezekana, lakini bado tukahakikisha kwamba Watanzania kama watu, Tanzania kama taifa, likiendelea kuenzi misingi ya uundwaji yake na misingi ya utaifa wetu. Na ni jambo ambalo nasema tu kwamba katika yote ambayo tutafanya, tutahakikisha, tutajikita katika kuhakikisha tunatunza ile misingi ya uundwaji wa taifa letu na utanzania wetu na utu wetu na umoja wetu kama taifa. Naam, namba tuzungumzie vitu ambavyo vinaendelea sasa hivi. Kumekuwepo na watu zaidi ya 10 ambao wamechukua form kugombea nafasi hiyo hiyo ya kuchaguliwa na chama kuwa kinara ambaye ataenda kuwakilisha Chadema kwenye uchaguzi mkuu. Maendeleo yakoje mpaka sasa hivi? Na mzee, tumekuona unaendelea. Je, wenzako wanasikia baadhi wana drop? Tutaka tufahamu nguvu inayokufanya uendelee inatoka wapi mzee? Kwa sababu ukiona kuku kifaranga kimejaa kwenye sufuria, unajua huko chini kuna mama. Hasa hiyo nguvu inatoka wapi mzee? Hebu tuweke wazi. Watu wana maswali mengi anauliza. Ah, twiga wetu anafanya ndo hizo kashi ya twiga zetu zinafanya kazi au inakuwaje? Nani anayekusponsor? Nani anayekufanya, anayekusababishia hilo jeuri? Kwa sababu watu wanasema una jeuri sana mzee. Jeuri ya fedha. Swali sahihi sio hilo. Swali sahihi ni nini kilichoko ndani ya moyo wangu ambacho kinanisukuma? Kwa sababu kinachokusukuma ufanye mambo, unaweza kuwa mtu wa kawaida, na sisi sote hapa ni watu wa kawaida, lakini ndani yetu tunao uwezo wa kufanya vitu visivyo vya kawaida. Na kinachotufanya tuweze kuwa na uwezo huo ni juu ya yale ambayo tunayaona. Maoteo yetu, maono yetu yanatusababisha tuende kwenye hatua ya pili ya utashi, na utashi unatusababisha tuende kwenye hatua ya tatu ya kutekeleza yale tunayoyaona. Kwa hiyo kila mtu anafanikiwa kwa kadri ya maono yake, kwa kadri ya utayari wake. Na kilichoko hapa, mimi ninayo azma madhubuti ya kuwa mpeperusha bendera wa chama chetu cha Chadema. Na maono haya ni maono ambayo yamekuwa ndani yangu tangu miaka na tangu siku nyingi sana za nyuma. Na nguvu unaweza kadhani ipo, sio nguvu yangu. Hakuna mwanadamu yote mwenye nguvu yake mwenyewe. Utashi huo unatokana na moja, anachokujalia Mungu. Pili, unatokana na nguvu unaopewa na utayari wa wenzako kukunga mkono, kwa maana ya wanachama wa Chadema kwa mfano, kwa tukio swala hili, na Watanzania kwa ujumla ambao wanaona maono alionao Nyalandu ni maono sahihi, mtazamo alionao Nyalandu juu ya nini kifanyike katika kwanza kukiandaa chama kama institution, kuwa tayari kwenda kupambana na chama kikongwe kama Chama cha Mapinduzi. Na kwa sababu bado hatujaanza mapambano na CCM, sisi tuko kwenye kinyang'anyiro chetu cha ndani, na ni muhimu kama chama ambacho kina nia thabiti ya kukuza demokrasia, sisi wenyewe tukapata fursa ya kushindanisha hawa wachezaji, maono yao, stamina zao, temperament zao, ili tuwajue, ili tujuane vizuri. Na tunapokuwa tuko tayari, chama kitasema mchezaji huyu mwisho wa yote achezee hapa, huyu arudi kuwa beki, huyu aende kuwa mfungaji. Na mimi ninachoamini ni kwamba ninacho ambacho kinahitajika na chama chetu, nina uzoefu ambao unahitajika na chama chetu, nina nia na matumaini, nina imani na nakipenda chama na ni mwaminifu kwa chama changu.
kiasi kwamba ninaweza nikapeperusha bendera ya chama chetu kwenda kupambana na Chama cha Mapinduzi na hatimaye kuweza kushinda dola na kubadilisha utawala wa Tanzania katika historia yake na kukifanya Chama cha Mapinduzi kiwe chama cha upinzani. Na nilisema wana mapinduzi wakiwa wapinzani tofauti wataiona kubwa sana, kwa sababu kuna wimbo tulikuwa tunaoimba nikiwa mapinduzi, nasema acha waisome namba. Wana CCM hataisoma namba, wana Chadema hataisoma namba, wana diaspora mlioko huko hamtaisoma namba. Tunataka Mtanzania yeyote asisome namba. Tunataka Mtanzania yeyote aione fursa ya yeye kuweza ku make most of their lives katika nchi ambayo Mungu wake. Na mimi ninaamini kabisa moja ya jambo ambalo tutalifanya ni kuhakikisha kwamba wapinzani wetu katika siasa ambao watakuwa ni CCM na vyama vingine watakuwa na fursa kamili ya kuwa vyama vya upinzani vilivyo na mamlaka kamili na uhuru kamili wa kufanya kazi zao, wa kutukosoa na kuifanya dola au serikali inayoongozwa na chama fulani, na this time Chadema, iweze kuwa wakati wote kinajikita katika kuwatumikia Watanzania, kwa sababu baada ya miaka mitano Watanzania hao hao wataulizwa kama wameridhika na uongozi ambao tunaufanya. Na nadhani tukijenga nchi ya namna hiyo, chukua mfano kama Ghana, kwa mfano mzuri tu Afrika, hakuna chama chochote kilicho na uhakika wa kuchukua nchi miaka mitano alafu kachukua tena. Kwa hiyo lazima wafanye kazi kufa na kupona. Kwa hiyo mkubwa anabaki kuwa mwananchi wa kawaida ambaye mwisho wa yote anakuwa na mamlaka kwenda kupiga kura. Kwa hiyo tunarudisha nguvu ya uongozi wa nchi kwa mpiga kura, badala ya anayeogopa kuwa serikali. Mimi ningependa anayeogopa na kutetemekewa kuwa ni mwananchi ambaye mwisho wa yote anayo mamlaka ya kukipa chama hiki dola na kiongozi hiki kumfanya rais, na bila kulazimishwa na mtu yeyote inapofika wakati wa uchaguzi. Ndilo jambo ambalo ninajikita katika kuhakikisha kwamba tunalifanya. Tanzania tunajengea misingi ambayo tukiondoka sisi vizazi vijavyo vitafurahi kwamba misingi hiyo iliwekwa kama misingi endelevu ya ujenzi wa taifa la daima. Kuna swala kabla sijampasha na bandio, kuna swala ambalo naibuka ambayo watu wananongoneza ni kuhusu ambaye anasadikiwa kuwa mpinzani wako upande wa Chadema ambaye ni Tundu Lissu, ambaye wote mnatafuta hiyo nafasi. Yaliyomtokea miaka kadhaa iliyopita inampa favor ya kitu tunachoita sympathy vote, amba watu wanaweza wakamwonea huruma kumpa nafasi hiyo, licha kwamba yeye kama yeye Tundu Lissu is a very capable, ni mwanasheria, ni mzungumzaji mzuri, ana ushawishi, ni kiongozi mzuri ambaye tumemwona kwa miaka nenda rudi. Kitu gani ambacho unafikiria ambacho wewe ni cha tofauti ambacho kitavuka hiyo sehemu ya pili na kwenda kupewa nafasi? Tunakwenda kupigania chama chetu kishinde. Chadema haiwezi kuendelea tena kuwa chama cha upinzani, chama cha wenye wanaharakati, chama ambacho watu tu wana hasira. Chadema inaondoka kuwa kwenye chama cha wanaharakati au hasira, kuwa kwenye chama chenye kusudi. Mimi nasimamia tunachokiita a purpose driven party. Tunalo kusudi la kuibadilisha Tanzania, sio kuibadilisha Chadema, sio kwa ajili ya wanachadema. Mpango tulionao mzima, Chadema ni platform, lakini tunaitazama Tanzania na wanatanzania, na maono yangu ni kwa ajili ya watanzania wote. Maono yangu sio kwa na ukidhani kwamba labda kuna wanachadema wameumia kwa mambo fulani nakubali, lakini ni kuhakikishie tu kuna watanzania wengi ambao hawana chama cha siasa, ambao wanalia, hali zao ni mbaya, wamekwazwa na mifumo iliyoko, na wanatamani sana haya ninayosema siku moja yafikie, tuibadilishe Tanzania kwa ajili ya wanatanzania. Na mimi siwezi kwa sasa hivi kumsemea mtu mwingine, lakini nachoweza kukuambia ni kwamba nina nia thabiti, nina maono thabiti kuongoza chama chetu ambacho kitakuwa ni chama kipya, chama chenye kusudi la kuunganisha wanachadema wetu na watanzania kwa pamoja, kuweza kuiandaa Tanzania mpya ambayo misingi yake tutaijenga kwa ajili ya vizazi na vizazi vijavyo. Na ninao uzoefu kiuongozi, na nadhani mtafahamu tu kama kwa wagombea tulionao,
nimekaa katika fursa za uongozi, nimekaa katika fursa za baraza la mawaziri, nimekaa katika fursa za kuwa mbunge wa muda mrefu kuliko wagombea wote, vipindi vinne vya kuchaguliwa miaka mitano mitano, na nimekaa katika upinzani muda sasa wa kutosha, nikiwa mwenyekiti wa kanda, nikiwa mjumbe wa kamati kuu, nikiwa mwenyekiti wa kamati ndogo ya kamati kuu inayoshughulika na masuala ya nje, masuala ya kimataifa na mahusiano mtambuka. Kwa hiyo nina uzoefu huo wa ndani ya chama, nina uzoefu katika uongozi serikalini, nina uzoefu katika masuala ya kimataifa, na nina imani uzoefu wangu peke yangu hautoshi. Ninatamani sana uongozi wa pamoja. Kwa hiyo tutachukua talanta alizonazo Lisu, talanta alizonazo mwenyekiti Mboe na wanachadema wengine, lakini talanta ambazo Watanzania wote wana diaspora wanazo, kuunganisha the best of who we are as a country, tuweze kuiongoza hii nchi, tuichukue katika hatua moja, kuipeleka hatua nyingine, na Tanzania ijayo haitakuwa Tanzania ya wanachadema au ya kikundi fulani cha watu. Tunataka tuiandae Tanzania yenye kusudi, taifa lenye kusudi ambalo litakuwa ni taifa la Watanzania wote. Asante sana. Umejibu swali langu. Sasa mimi nakwenda kwenye maswali mafupi mafupi. Kuna wakati ambao unapata kuamini kwamba Tanzania ilipata kuwa njema, kwamba tunaposema kwamba unajua Marekani hapo rais anasema kwamba make America great again. Wewe unafikiri upo wakati ambao Tanzania was great? Naamini yes, naamini kuna wakati ambao Tanzania iliona fahari ya Utanzania. Na ni kama vile ukiangalia ule wimbo unasema, you know, tunaitazama Tanzania, ukiitazama unaona nchi njema, watu wanaongea vizuri. Watanzania walipata uhuru kutoka kwa wakoloni, wakajisikia vizuri. Wakapata fursa kujitawala, wakajisikia vizuri. Walikuwa maskini, lakini katika nyoyo zao walikuwa matajiri. Walikuwa na uhuru kwa sababu walikuwa wamekandamizwa kabla ya hapo. Walikuwa wameonewa kabla ya hapo. Na Watanzania wanachohitaji cha kwanza ni fundamentals of human freedom. Haki yao ya kuwa huru. Haki yao ya kutokuiogopa serikali waliochagua wenyewe. Haki yao ya kuhakikisha kwamba kila moja anao fursa kamili ya kuzifuata ndoto zake. Na nadhani katika kipindi cha uhuru wa Tanzania mpaka sasa, kuna wakati yes, Tanzania ilishakuwa nchi ambayo kwa kweli kila mtu alijivunia. Na kinachobadilisha status quo sasa hivi ni kwamba unapokuwa na serikali ambayo inakuwa na mkono mkono mrefu au mkono mkavu au mkono mgumu, unatengeneza mazingira ya watu, na ukiangalia watu katika nyuso zao, tabasamu zinakuwa hazipo. Tunataka turejeshe tena tabasamu katika nyuso za kila Mtanzania. Tunarejeshaje tabasamu? Tunataka fundamental kila Mtanzania aweze kuwa na uhuru kamili wa kupursue ndoto yake, pursuit of happiness. Na mtu pekee ambaye Tanzania inabidi amuogope ni sheria. Tutahakikisha kwamba kila mtu atakuwa anaongozwa chini ya uongozi kamili na utawala kamili wa sheria. Okay, shukrani sana. Ulipoingia, kuna tofauti kidogo ya namna ambavyo uliingia katika chama. Wewe uliingia katika chama, haukufanya ambayo tumeona baadhi ya watu, haukuwa na mambo ya shusha tanga, amsha tanga, haukuwa na dhana kwamba nina wanachama wangapi ninawaleta na vitu kama hivi. Ukaingia kimya kimya, lakini umetueleza nini umefanya ndani ya chama, nini umeleta ndani ya chama. Hivi sasa tunaona ACT Wazalendo ina balloon. Unaiona hii kama lasting effect? Unaona ni kitu ambacho kinakuja? Unaiona ACT Wazalendo ikibaluni kuelekea kuwa chama kikuu cha upinzani kama ambavyo ilipata kuwa NCCR baadaye ikaja ikawa Chadema, au unaliona vipi wewe kama mpinzani? Wanasema usiusemee moyo, na hasa moyo wa mtu mwingine. Na katika hizi inwendo za kisiasa, nisingependa ni comment juu ya udogo au ukubwa wa ACT Wazalendo. Nataka tu nikwambie Chadema ni chama kubwa. Nataka pia nikwambie Chadema inao watu walionyamaza ambao wanasubiri tu kufundisha watu adabu katika uchaguzi. Chadema na wanachama mamilioni na mamilioni, na naweza pia nikathubutu kuambia kwamba nadhani Chadema ni chama kikubwa kwa maana idadi ya wanachama kuliko chama chochote cha kisiasa, kama sio kuliko vyama vingine vyote ukiviunganisha kwa pamoja, ikiwa ni pamoja na CCM. Hili jambo utaliona tu kwa sababu uchaguzi sio mbali, na hii kazi tumeifanya kupitia Chadema Msingi na mambo mengine. Lakini nataka nikuhakikishie hasa nyie mlio mbali, aina ya chama ambacho kimekuwepo sasa hivi
watu wameona joto kidogo tu ya wale ambao walijaribu kuondoka, akadhani kwamba Chadema wataondoka na watu wameondoka wenyewe. Chama hiki kama unafahamu kanisa Katoliki huwa aliumbi, chama hiki ni chama kikubwa sana, na mimi nadhani tu wanachadema wawe tayari moja katika kuandaa fursa za sisi wenyewe kuweza kuwa na mgombea rais. Tunaandaa mgombea rais Zanzibar, tunaandaa mgombea rais bara, tunaandaa wagombea wabunge wote, madiwani wote. Na niseme pia tumefungua mlango wa uwezekano wa mashirikiano na vyama vingine, na hivi ndio ni jambo ambalo majadiliano haya yatafanyika kati ya chama na chama. Ninachotaka kusema ni kwamba sasa hivi sisi tuko tayari kuingia katika mpambano huu kama ni utayari wa wanatimu wetu na utayari wa maandalizi ya ligi yanayokuja. Sisi kama chama tuko tayari, na sisi kama chama tutawashangaza Watanzania, na nadhani tutawafurahisha Watanzania kwa utayari ambao tunao, hasa kupitia sera mbadala na uundwaji wa taasisi chama, kuanzia ngazi ya shina, ngazi ya misingi tunaita, kwenda kwenye matawi, kwenda kwenye kata, kwenda kwenye wilaya, majimbo, wilaya, makanda, ambayo mimi ni moja wapo wa kanda, mwenyekiti wa kanda moja wapo katika nchi yetu. Utayari huo wa kuandaa institutions na umefanyika katika hali ya juu sana. Nadhani watu wote watampa credit mwenyekiti wetu Freeman Boy kwa kazi kubwa sana aliyoifanya yeye pamoja na viongozi wa juu kuhakikisha kwamba chama kinaandaliwa kuweza kuwa tayari na kuwa chama taasisi, ndio Chadema. Ukizungumzia upinzani, kuna kitu ambacho ningependa niseme ambacho kimetokea, kwamba nchi kama Malawi juzi kati wamefanya uchaguzi na vyama vyote vya upinzani vilijiunga vikapata mshindi ambaye alikuwa na nguvu mpaka wakamtoa Peter Mutharika ambaye alikuwa rais. Sasa hivi unakuta kwamba ACT wanaye, zamani wale kusema kwamba kutakuwa na ushirikiano wa vyama vyote vya upinzani ili wawepo na mgombea mmoja. Sasa hivi ACT wamemleta Membe, na huku wewe na baadhi ya wengine ambao bado mko kwenye mchakato, je, unaona huko mbele kwamba itafikia mahali vyama vyote vya upinzani ikiwepo Chadema na ACT ambao ndo wanaoongoza katika upinzani sasa hivi mkawa pamoja wakati wamemleta Membe kuwasilisha bendera upande wao? Na katika hilo labda niongeze na takwimu, kwa sababu ilikuwa ni kati ya maswali ambayo nilikuja kuuliza. Nasema mwaka 2015 48% ya wabunge wa Chama cha Mapinduzi, najaribu kuzihalisha zinamba, lakini inaonekana ni 48% karibu ya wabunge wa Chama cha Mapinduzi walishinda wakiwa na chini ya 50%, na hii zaidi inaonekana ni kutokana na mgawanyiko uliokuwepo, kwa sababu wapo baadhi ya wabunge ambao walishinda kwa kura ndogo sana ukilinganisha wabunge wawili waliofuata kutoka vyama vya upinzani. Kwa maana nafikiri swala la Patrick linakuja na maana sana kwamba 2015 mlijiangusha sana, ama nasema wapinzani walijiangusha sana kwa kutengana. Mwaka huu sasa tunarudi kwenye swala la Patrick. Upo huo mkakati kisha kwamba mnaingia katika namna fulani ya makubaliano na umoja na maridhiano ili yasitokee lolote 2015? Ushirikiano daima ni jambo jema, na tumefungua mlango, tumefungua milango na madirisha ya negotiation kati ya chama chetu na vyama vingine vya upinzani, na majadiliano haya yanaongozwa katika misingi ya kitaasisi kwa maana ya chama, na tutakuwa chama cha kwanza kama makubaliano yale yakifikiwa katika level yoyote ya uongozi, katika level yoyote ya kugombea, tuko tayari kufanya yale mashirikiano. Na ninachotaka kusema ni kwamba ni muhimu mnapoenda katika majadiliano kila mtu awe na kitu cha kuweka mezani, kwamba mimi naweka hiki mezani na wenzetu naweka nini mezani. Lakini wakati tunaenda kufanya majadiliano, we are prepared. Sisi tuko prepared kwenda katika uchaguzi huu kama Chadema, tuko tayari kwenda katika uchaguzi huu kama coalition ya vyama vyote vya upinzani. Na muda ulioko mbele yetu ni mfupi, na kama mlivyosikia viongozi wetu wamesema, na majadiliano haya yanaendelea. Na mimi ninachotaka kusema ni kwamba kwa upande wa sisi tulio kwenye kinyang'anyiro cha urais ndani ya Chadema, tunaendelea na nia, lengo na madhumuni yangu ni kuomba wanachadema waniruhusu kupata ridhaa ya kuwa mpeperusha bendera wa Chadema, kwa sababu
nikipata hiyo ridhaa ya wanachadema, bendera hiyo ndio bendera ambayo tutahitaji kwa mgombea rais Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutoka kwa wapinzani. Itakuwa ni bendera ya Chadema na haitakuwa bendera ya chama kingine. Tukiwa tunamalizia, yapo bado maswali ambayo wataendelea kuuliza, watu wataendelea kufuatilia kuhusiana na wewe, kuhusiana na maisha yako na kuhusiana na vitu ambavyo unayo kusema huko mwishoni. Wakati tunamalizia kabisa dakika mwisho, una lipi la kusema kwamba watu ambao wanakucharacterize? Mimi inawezekana labda nakufahamu na najua kwamba kuna uwezo, kuna ukweli na hakuna ukweli katika anayosema. Wewe unamwambiaje mtu ambaye mpaka sasa hivi bado yuko under impression kwamba ulihusika na wizi wa nini? Inaitwa Twiga. Twiga. Unajua kuna watu ambao mpaka sasa hivi wanaamini kwamba wewe ulihusika na masuala ya Twiga, kupeleka matwiga na nini. Unawaambiaje hao watu? Moja niseme tu kwamba hauwezi ukawa umehusika na swala la Twiga halafu katika utawala wa Magufuli wewe ukawa huko hapo unaongea na CELEB Africa. Ulitakiwa kuwepo. Hilo tuliweke tu la kwanza. Lakini la pili, wale ambao wamekuwa wakieneza uongo huo wafahamu kwamba kulikuwa na kashfa ya Twiga. Lakini ilitokea aliyekuwa waziri alikuwa anaitwa Maige. Ezekiel Maige ndio alikuwa waziri aliyehusika na kashfa ya Twiga. Baada ya Maige alikuja Shamsa Mangunga ndio aliyemfuata. Baada ya Shamsa Mangunga alikuja waziri anaitwa Profesa Jumanne Magembe. Baada ya Profesa Jumanne Magembe alikuja waziri aliyekuwa ambaye ndio sasa mimi nikuja kumfuata, alikuja waziri mwingine baada ya Jumanne Magembe. Baada ya huyo waziri wa nne akaja Lazaro Nyalandu. Kwa mimi ni waziri wa tano tangu hiyo kashfa itokee, na ni ujinga tu kwa mtu hata kujaribu kupushi nuendo ambayo haina ukweli, haina sababu na ni ya uongo. Na ni muhimu sana watu wakafahamu kwamba unapotaka kumpaka mtu matope, basi tafuta kitu kinachofanania. Na ukiona watu wanakufanyia hivi ni kwa sababu wamekosa kabisa kitu kingine cha kupaka matope. Na nadhani hiyo ni testament au ni ushuhuda kwamba hapa tuliposimama ni mahali pazuri. Tuliposimama ni mahali ambako tunakwenda sio tu kuchukua nchi, sio tu kubadilisha Tanzania, lakini itakuwa pia ni kubadilisha aina hiyo ya watu, aina ya watu ambao ni lazima wafitini. Kusema uongo na kufitini ni jambo ambalo linaharibu taswira sio ya mtu lakini ya taifa. Na mimi nadhani ili taifa letu liweze kuendelea mbele ni lazima tuhakikishe kwamba tunaondoa dhulma, lakini tunaondoa ufitini na uongo unaosogezwa katika siasa na vinywa vya watu. Na nadhani hili jambo liko wazi na kila mtu analifahamu. Waliongea sana mchana usiku wa kalala. Lazaro Nyalandu niko hapa nagombea kiti cha urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Naam, hiyo hapo ni kauli yake kutoka 255 Mheshimiwa Lazaro Nyalandu, ambaye anamalizia na kusema kujisafisha na vile vile kusema aliyoko moyoni kwa sababu amekuepo akisemwa miaka nenda rudi. Kuna kitu kimoja amekizungumza ambacho ninafikiri niwaambie tu wale ambao mnatutazama kwamba wakati mwingine unapokuwa unaangalia mahojiano na watu, na hilo inaambia hasa sio tu waandishi wa habari lakini watu wote wale ambao wanafuatilia, unapokuwa ukisikia watu wakizungumza, jaribu kuangalia kuna kipi cha tofauti ambacho unaweza kufanya, lakini kile ambacho kitakujenga hata kama hutofuata yote ambayo anasema. Na mimi nimekamata hili, sisi ni watu wa kawaida, ila maoteo yetu yatatupeleka ama yatatupelekea kufanya kisicho cha kawaida. Kwa maana ya kwamba ukishakuwa wewe, otea zaidi ya ulivyo, na baada ya hapo fuatilia na kuyatekeleza, na ndipo ambapo utapata ile njia. Na mimi nipata kusema, na tumesema hapa zaidi ya mara moja, kwamba kama umekwenda kulala alafu ukaota na ndoto isikutishe, rudi ulale, kwa sababu ndoto ya kukua ni lazima iwe inakuzidi ama ikutishe kwa namna fulani. Na mimi nimejifunza na ninachukua hili, na ninaamini wengi wataweza kuchukua hili. Ni kushukuru sana sana kwa busara ambazo umeweza kutupatia. Actually, unajua busara anasema ni nini? Anasema busara ni kile ambacho kimebaki baada ya personal opinion kuondoka. Sasa hiyo kitu tumechota huko. Nashukuru sana na naomba kwa wale ambao wangependa kujua jambo lolote kuhusu sera, kuhusu ninachofikiria, wasiache kutembelea lazaronyalandu.com katika tovuti yangu. Waweze kujifunza zaidi, waweze kuweka comment kwa kutumia lazaro@lazaronyalandu.com. Thank you.